Game ilikuwa nzuri. Al Ahly wamejipanga. Kila siku akija hapa wanafungwa. Lakini naona wamekuja wako serious. Yaani wameona kwa nini hapa kila tukija tunafungwa. Na hata hivyo bado hawajafanikiwa. Wamepata tu draw. Kwa hiyo ninyi mmeridhishwa na draw? Hapana, sijaridhishwa lakini ndio matokeo, hatuna jinsi. Yes. Na hisi mlikosea wapi msipate ushindi hapa kwa Lupaso? Ni mpira tu. Mpira tu. Mpira una mahesabu yake, ukikosea kidogo basi. Lakini sio kwamba hatuja perform vizuri, tumeperform vizuri. Ndio hivyo matokeo ya mpira yameamua hivyo. Kwa hiyo kwa kikosi alichokipanga Robertinho kile 45 ni sahihi kabisa. Ni sahihi kabisa. Ila ama chochote ila ni matokeo tu. Matokeo. Matokeo ya mpira. Nilikuwa kwa dakika 90 nzuri. Yaani toka shamamshama toka mara kwanza ni nzuri, dakika 90 nzuri. Hiyo kutoa draw ni kati ya mchezo. Lakini wachezaji wangu wako vizuri na wachezaji najiamini na wachezaji. Na hata huko tunakoenda lote naweza likatokea. Hizi lawama ambazo zinasikika wewe zinakufurahisha, labda wanasema oh ambia perform vizuri, mlitamani mshinde lakini haikuwa hivyo. Mpira huko hivyo. Hata Waarabu wako wanataka washinde, hakutaka kutoa draw. Sio mnaelewa. Ni katika mpira, matokeo ya mpira tu yote. Mimi nakubaliana nao kwa sababu mimi ni mtu wa mpira, najua mpira mimi naona sawa tu. Kama perform vizuri, chama mchezo vizuri. Na mpira una matokeo ndo kama haya. Kufanya mistake ndo inakuwa hivi. Lakini nashukuru na nina kikosi kizuri na mimi hicho. Na kikosi kizuri sana. Huko Cairo mnaenda kufanyaje kwa kile ambacho umekishuhudia leo hapa Benjamin Mkapa? Naamini benchi la ufundi wameona. Kwa hiyo mwalimu anaweza kwenda kufanya chochote kinachowezekana. Na mpira una matokeo magumu. Unaweza kufika kule na tukabadilisha matokeo ukashindwa kuelewa. Kwa mpira hauko hivi, yani kama watu wanavyotegemea, labda sisi tunaweza tukafungwa nini. Kufungwa ni kati ya mchezo, lakini sidhani nasi tutaenda kupambana. Kama wamepambana wamepata draw, hata sisi tunaweza kwenda kupambana tukapata draw tukashinda. Ngera. Asante sana.